Yes, hello. It is me again, kaka wa madhabahuni, wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako, maana umekuwa ni mtu wa muhimu katika madhabahu hii, pia umekuwa ni mtu wa muhimu sana. Wakati nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako, basi nilitaka nikwambie jambo moja. Wewe ni baraka. Usipende kujiona hauna maana katika maisha yako. Fahamu tu wewe ni baraka. Na kama wewe ni baraka, basi elewa nyuma yako kuna watu 10, wengine wako 100, wengine 80, wengine mpaka maelfu wakikutazama kama mfano. Kwa neno hilo ni marufuku kujikatia tamaa kwa sababu ya watu ama kwa sababu ya mazingira ambayo uko nayo sasa. Sasa nilipata kukwambia kila mwanadamu katika hii dunia amepewa milango 7. Hii milango 7 ya kufanikiwa, ama hiyo milango 7 kwa ajili ya kupoteza kile kitu alichonacho. Nikimaanisha una uwezo wa kuinuka kupitia milango 7 hii ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, na una uwezo wa kupotea kabisa kwenye hii dunia kama hiyo milango 7 ukashindwa kuitambua. Basi niamini ya kwamba utakuwa ni mtumwa wa watu na watakutuma mpaka kieleweke. Sasa nilipata kufundisha mlango namba 1, nikakwambia ni utosi. Mali hapa juu ya kichwa nikakwambia ni kwa nini maandiko matakatifu yanasema walipowekewa mikono nao walipokea Roho Mtakatifu. Hapa namzungumzia Petro na Yohana. Maandiko matakatifu yanasema walipowawekea mikono yao wale waumini, na wale waumini walipokea Roho Mtakatifu. Nikakwambia chunguza ni mkono gani ambao unawekwa katika utosi wako ama katika kichwa chako, maana si kila mtu atayesema Yesu my dear ni wa Yesu. Maandiko yanasema mlitoa pepo kwa jina langu na mliponya kwa jina langu, lakini siku ya mwisho nitawauliza ninyi ni wakina nani. Yamkini kuna watu wanaita jina la Yesu lakini kumbe roho zao si za Yesu. Mlango namba 2 nikapata kukwambia kusikia. Unaweza kujiuliza swali, ni kwa nini kusikia? Maandiko matakatifu yanapata kutuambia namna hii. Imani chanzo chake ni kusikia. Yamkini kinachokuuliza leo ni kile ambacho ulisikia. Yamkini kilichofanya leo uone baraka ni kile ulichosikia. Chunga sana. Si kila taarifa unayosikia inaweza kukaa kwenye maisha yako na kukupa amani juu ya maisha yako. Chagua watu wa kuwasikiliza. Nikaenda nikakwambia mlango namba 3 ni macho. Sasa kwa nini macho? Maandiko matakatifu yanapata kutuambia iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za umauti. My dear, tajua kutazama, focus katika maono mema. Ukifocus katika maono mabaya, basi una uwezo wa kupotea katika dunia hii. Alafu mlango namba 4 nikapata kukwambia kinywa chako ama ulimi wako umekuwa ukijinenea nini, ama unapenda kujitamkia nini katika maisha yako. Maana si kila unachokitamka my dear kitakufurahisha. Unaweza ukatamka kukataliwa, unaweza ukatamka ufai, unaweza ukatamka maumivu makali na ukajilani, basi utakula matunda ya laana. Jambo kuu sasa siku ya leo nikasema tunaenda kuzungumzia mlango namba 5, ambao huu mlango umefanya watu wakafanikiwe, umefanya watu wainuke, umefanya watu wamuone Mungu na wamtukuze Mungu, waseme oh my God, yuko Mungu katika maisha yetu. Na mlango huo unaitwa mikono. Oh Jesus. Kila mtu yuko na mikono. Yamkini ukao uko unalalamika sana, uko unaangalia hiki kipindi, unajiangalia mikono yako labda walikata, unasema mbona sasa mimi sina mikono, sasa nitawezaje kufanikiwa? Ina maana mimi ndo siwezi kufanikiwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, the way ambavyo unaonekana hivi katika ulimwengu wa mwili, basi amini ya kwamba pia katika ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Katika ulimwengu wa roho uko na mikono, uko na miguu, uko na mashavu, uko na macho, uko na pua. Ndivyo ulivyo pia katika ulimwengu wa roho. Na hii ndio maana watu tunapenda kusema Mungu naomba macho ya rohoni. Kwa nini tunaomba Mungu atufungue macho ya rohoni? Nataka tuone visichoweza kuonekanika. Pia tunaomba Mungu kabisa. Unaweza kusikia unasema umefungwa mikono yako, ndio maana uchumi au sogei. Sasa unaweza kujiuliza swali, wamefungaje uchumi wangu na ndio maana nashindwa kufanikiwa? Mbona mikono yangu inafanya kazi? My dear, listen to me careful. Adui akifunga mikono yako katika ulimwengu wa roho, hauwezi ukafanya jambo lolote na likatimia katika maisha yako. Sasa nikapata kukwambia namna hii, basi tutaenda kudondoka katika maandiko yetu mali hapa. Jambo la kwanza, nisikilize hapo. Mikono ya mtu kiroho ni kifaa kinachotumika kusafirisha nguvu. Mikono ya mtu kiroho ni kifaa ambacho kinatumika kusafirisha nguvu kutoka kwangu ama kuja kwako, ama kutoka kwako ama kuja kwangu. Ninaposoma Marko 16:17-18, maandiko matakatifu yanapata kuniambia namna hii. Ni ishara hizi zitafatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Na kuendelea mbele namba 18 inasema watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sikiliza vizuri. Anasema watashika nyoka na wale nyoka hawatawazuru, na wataweka mikono juu ya wagonjwa na wale wagonjwa basi watapokea afya na wataenda kumtukuza Mungu. Lakini kifaa ambacho kinatumika hapo tunapata kuona ni mikono. Amen. Anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa. Ina maana kumbe kuna nguvu ambayo Mungu hutumia ndani yetu, na ile nguvu ambayo iko ndani yetu ambayo Mungu amepata kuiweka. Tuna uwezo wa kunyosha mikono juu ya watu na hao watu wakapata kufunguliwa. Tuna uwezo kuweka mikono juu ya biashara iliyokuwa imekufa alafu hiyo biashara ikapata kufunguliwa. Tuna uwezo kuweka mikono juu ya ndoa zetu tukashika na zile ndoa zikapata kufunguliwa. Sasa swali moja yamkini huko unajiuliza sana, kwa nini kila ambacho unafanya unaomba kinashindwa kufanikiwa? Nataka nikwambie ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho hauna nguvu. Maandiko yanapata kutuambia kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Lakini watu wengi sana tumekurupuka kumwita Mungu peke yake, ya kwamba Mungu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita. Unakuta kabisa kesi umesingiziwa, tatizo fulani umesingiziwa, yani kila kitu umesingiziwa, na bado watu wanakusweka gerezani, unafungwa maisha, na bado watu wanaiba mume wako na wanatamba naye. Unabaki unajiuliza, Mungu mbona ninakuomba sana, mbona watu wanaiba mume wangu na wanatamba naye? Na ukienda kupigana mume wake wanasimama anamtetea wala. Unabaki huko unajiuliza maswali mengi sana. My dear, nataka nikwambie kuna vita nyingine sio za kupambana. Kuna vita zingine mwambie Mungu, naomba ushughulike na mikono yangu, niweze kushika uchumi wangu, niweze kushika ndoa yangu, niweze kushika kazi yangu, popote nitapoweka mkono wangu papate afya. Nisikilize mtu wa Mungu. Sasa kwa nini tumeshindwa kufanikiwa? My dear, tumemtafuta Mungu lakini hatujatafuta nguvu za Mungu. Wengi tumemtafuta Mungu lakini tumeshindwa kutafuta nguvu za Mungu. Anasema nitafuteni Bwana pamoja na nguvu zake. Kumtafuta Mungu peke yake haitoshi, inabidi na nguvu. Maana ninapokuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho, basi nina uwezo wa kuamuru vitu vikawa. Nina uwezo wa kutumia mikono yangu ya kiroho iweze ikalete matokeo katika mambo ambayo yalikuwa mapooza, basi yale mambo yaende yakakae sawa. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Wakati wanasema umeibiwa nyota, wanasema sidhani kama utafanikiwa, uchumi kwako umedolola, hauji kuinuka, ngo. My dear, usiendelee kupambana kwa maneno. Ni muda wa kwako kutengeneza mahusiano mazuri ya mikono yako ya kiroho. Kupitia mikono yako una uwezo wa kuinuliwa, kupitia mikono yako una uwezo wa kupoteza kile kitu ambacho uko nacho. Tunaenda katika pointi nyingine, nikapata kukwambia pointi namba 2 ni ipi? Pointi namba 2, mikono ya mtu kiroho ni ishara ya utajiri. Mikono yako kiroho ni ishara ya utajiri. Kwa nini katika mikono kuna ishara ya utajiri? Maandiko matakatifu pia yanatuambia kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Mungu atabariki kazi ya mikono yako, na anasema mkono wa mwenye bidii nitaubidiisha. Amen. Kuubidiisha ina maana Mungu ataweka nguvu. Amen. Kuweka nguvu katika mikono yako kuleta mafanikio. Na hiyo ndio maana nasema ni mimi Bwana Mungu wako nikupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo ili uweze kuwa tajiri, ili uweze kuona ni kupitia mikono yako my dear, una uwezo wa kuinuka. Ina maana kama ukashindwa kuinuka kupitia mikono yako, basi amini ya kwamba una uwezo ukawa unatajirisha watu na wewe ukawa maskini kupitia mikono yako. Leo kuna watu mko mahali hapa mnajituma sana. Unaweza ukaamka saa 11 asubuhi unajituma sana ili uweze kufanikiwa. Unajituma, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi kupitia mikono yako. Lakini cha ajabu wanafanikiwa watu wengine. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unatumika kuinua watu. Hii sio mapenzi ya Mungu. Sasa hiyo tunapata kuiona katika Mithali 3:16. Maandiko matakatifu yanasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Yaani una wingi wa siku katika mkono wako wa kuume. Alafu mbele anapata kusema na utajiri, sikiliza, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Sasa kwa kila mwanadamu ambaye uko namuona katika dunia hii, katika mkono wa kulia ana wingi wa siku, ana wingi wa afya, ana wingi wa uzima. Lakini katika mkono wa kushoto heshima na utajiri inakaa katika upande wa kushoto. Sasa hapo ndipo ambapo pia inatakiwa utege sikio lako vizuri sana ili upate kuelewa. Sasa kwa nini mkono wa kushoto unamaanisha utajiri alafu mkono wa kulia unamaanisha uzima? Mkono wa kushoto siku zote huwa tunasema kama input, ni mkono ambao wa kupokea, si mkono wa kutoa.
input. Input kazi yake ni kupokea. Mkono wa kushoto ndio maana unafananishwa na mwanamke. Mkono wa kushoto ni sawasawa na mama. Alafu mkono wa kulia huo tunamaanisha mkono baba. Ina maana mkono ni output, ni kwa ajili ya kutoa. Ndio maana hakuna ibada ambayo utaenda utatembea utakuta watu wakiombea kwa mkono wa kushoto, bali utakuta wakiombea katika mkono wa kulia, kwa maana ndio mkono ambao huwa unatoa kitu. Ila ukiona ibada mchungaji wako anakuombea kwa mkono wa kushoto, umejua hiyo ibada kimbia kabisa, toroka kama Yusufu alivyomkimbia mke wa Potifa. Sasa ninapoendelea mbele nakwambia output ni baba ambao ndio mkono, output ni baba ambao ndio mkono wa kulia, alafu input ni mkono mama ambao ni mkono wa kushoto. Sasa hapo ndipo ambapo inatoka. Kwa nini? Katika mkono, ili uwe tajiri ni lazima uwe mwekaji. Uwe mwekaji. Hiyo ni principle ya kuwa tajiri. Lazima uwe mwekezaji. Ina maana kushoto inasimama kama uwekezaji, alafu kulia inasimama kama utoaji. Ndio maana ukienda kwa mwanaume yoyote ukiona amefanikiwa, basi nenda kaangalia, utakuta yuko na input, yuko na mwanamke mwenye kujitambua ambaye anajua nini maana ya kuweka. Ndivyo mkono wa kushoto tafsiri yake. Lakini mwanaume yoyote anaweza kawa anapata fedha kubwa, akaishiaga kupanga, kanunua magari, akainunua nini, lakini kufanikiwa in general inakuwaga ni ngumu sana kama asipopata mwanamke mwekaji. Kwa hiyo mkono wa kushoto unasimama kama utajiri, alafu mkono wa kulia unasimama kama output ambao ni mwanaume. Kwa tafsiri nyingine, siku zote baba akipewa mimba na mwanamke, hii ni ajabu kubwa na kitu ambacho hakiwezekaniki. Baba kumbe unakuta mwanaume yuko na mimba hivi, kwa sababu baba sio mpokeaji, na itakuwa ni ajabu kubwa katika dunia. Lakini baba ndo huwa anatoa, bali mama ndo huwa anapokea. Kwa nini mama anapokea? Kwa sababu mama ni kama input, ni kwa ajili ya kupokea bali sio kutoa. Nisikilize mtu wa Mungu vizuri sana kwa makini. Hapa ndio maana huwa ninapenda kuambia watu, hata unapoongozana unakuta na mke wako ama umesimama na mke wako, ni marufuku kumweka katika upande wa kulia, katika mkono wako wa kulia. Ni makosa makubwa sana. Kwenye mfumo wa kiroho mama inatakiwa awe kushoto. Kwa nini awe kushoto? Kwa maana ndio upande wake. Unaweza ukajiuliza swali, mtumishi unaongea nini? Maandiko matakatifu yanasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali. Amen. Ajipatia kibali. Sasa kibali hakikai mkono wa kulia. Ina maana kikikaa mkono wa kulia kitaondoka. Lazima kikae katika mkono wa kushoto. Na kwa nini mkono wa kushoto? Kwa sababu ndio upande, na maandiko yanasema mkono wa kushoto ndio heshima na utajiri ulipo. Kwa hiyo kibali huwa kinakaa upande wa kushoto. Make sure unapoingia katika maombi yako, my dear, nisikilize vizuri sana. Mwambie Mungu, naomba nifunguliwe mikono yangu. Naomba nitengeneze mikono yangu katika hatua za kupambana katika kazi ya mikono yangu. Ninaomba mikono yangu upate kuitengeneza, mfalme wa amani. Mungu atakusimamia na Mungu ataonekana juu ya mikono yako. Inakuwaga ni hatari kubwa sana kama ukaenda kwa mtu alafu ukampatia kitu kwa mkono wa kushoto. Watu wanasema ni mwiko. Tumeikutaga hii tulivyokuwa, tukapata kuona ni mwiko kupokelea pesa mkono wa kushoto, ni mwiko kumpa mtu kwa mkono wa kushoto. Lakini sio kana kwamba wazee wa zamani walikuwa wajui, walikuwa wanajua. Kuna mtu ambaye anatumia madawa, ukienda kumpatia pesa ama anakupa pesa ukachukulia mkono wa kushoto, pesa hawezi akakupa. Kwa nini hawezi akakupa? Anajua unataka uvute pesa yake, na hii ndio maana wakasema ni mwiko. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mpaka hapo na imani uko naelewa uwezo wa mikono yako. Sasa kupitia mikono yako una uwezo wa kusimamisha mambo, una uwezo wa kusimamisha hatima ya nyumba yako, una uwezo wa kutengeneza ndoa yako kupitia hiyo mikono yako. Kwa nini una uwezo? Maandiko yanasema shika sana ulichonacho asije adui akakupokonya. Sasa tafsiri yake ni nini? Anasema shika sana ulichonacho. Kushika nilichonacho sio kukamata ndoa yako, mume wako kumshika shati anapoenda kazini, umemshika mume wako shati hivi mnafika mpaka kazini. Mume wangu nakushika hamna kunisaliti. No, kumshika katika ulimwengu wa roho. Mikono yako iwe na power ya kumshika. Unapomkamata vizuri katika ulimwengu wa roho, my dear, utatamba naye na utalinga naye. Vinginevyo utakuwa unawekewa mikono, tukuombee, njoo tukuombee, alafu hakuna kitu ambacho kitatokea katika maisha yako. Ifahamike, kwenye uwezo wa mikono yako una uwezo wa kuleta mabadiliko, una uwezo wa kufuta machozi ambayo umelia kwa miaka mingi. Sasa tunaenda katika Jesus, inakimbia inayo kichwa cha mbuzi. Namba 3 nikapata kukwambia namna hii. Mikono ya mtu kiroho ni ishara ya mafanikio. Mikono ya mtu kiroho ni ishara ya mafanikio. Hii ni pointi namba 3. Ni ishara ya mafanikio. Kupitia mikono yako una uwezo wa kuleta mafanikio. Sasa wengi tunajua tukizungumza kuhusu mafanikio huwa wanawazaga kuwa na mali peke yake. Wanajua ukiwa na mali ndio mafanikio.
Hapana, kuwa na mali sio mafanikio peke yako. Tunapozungumza mafanikio katika kitu chochote ambacho kinakuzunguka, unakuwa na amani nacho. Hapo ni sawasawa unaishi katika ndoto zako. Lakini unaweza ukawa na magari lakini ukawa hauna amani. Maidia, hayo sio mafanikio. Hiyo tena ni ugonjwa wa moyo, ni pressure. Kumbe mafanikio ni kuwa na amani na kitu chochote. Nina amani na mke wangu, nina amani na mume wangu, nina amani na nyumba yangu, nina amani na kazi yangu. Yaani kwenye chochote ambacho ninakifanya ninakuwa nina amani nacho. Hii ndio tafsiri ya mafanikio. Sasa kupitia mikono yako ni ishara pekee ya kuwa na mafanikio. Sasa kwa nini watu wengi wameshindwa kuwa na mafanikio? Kwa sababu adui alijua ya kwamba hawa nikifunga mikono yao katika ulimwengu wa roho, watashindwa kuwa na mafanikio, watashinda kushika ndoa zao, watashindwa kushika kazi zao, watashindwa kushika kitu chochote kile, bali watakuwa kama watumwa kila siku wakipiga kelele, Yesu, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Nataka nikwambie, kuna vita nyingine za kuinuka kwako, za mafanikio yako. Usipokuwa vizuri kiroho, unaweza ukamwita Yesu na ukafa mchana peupe. Mchana peupe kabisa, na watu wakaanza kushangaa, sasa ni Yesu gani alishindwa kumsaidia? Na imani tumetembea tumeona hii. Kuna vita nyingine sisi hatutakiwi kupigana, sisi hatutakiwi kupambana nazo, maidia. Ila vita vyetu sisi ni vya wapi? Vya roho, sio vya nyama. Sasa laiti kama vita ya nyama ukapambana nayo, kuna watu hata usimame kwa kukunja ngumi zako uwezi ukapambana nao, hauwezi ukawapiga, kwa maana wamekushinda fedha, wamekushinda uchumi, wamekushinda yani kila kitu wamekushinda. Yani unaweza ukasingiziwa kesi na kesi kushinda mwenyewe, na mwisho siku akakuua mbali huko, na unabaki unashangaa. Hapa nakupeleka kwa Yusufu. Ilifika kipindi Mungu anamwambia Yusufu, chukua mtoto wako, nendeni mkajifiche huko. Kwa nini nasema nendeni mkajifiche? Kwa maana alijua kabisa katika mikono ya mwili wale watu wameshika dola, mfalme ameshika dola, mfalme yeye ndio anajua nini, anafundo mkubwa, ndio alwatan. Kwa hiyo kuna vita nyingine ilibidi aondoke, nenda kaimalike kwanza chimbo, kakae kwanza huko chimbo. Nataka nikwambie, vita nyingine usipende kupambana katika mwili. Mwambie Mungu, naomba nguvu ya mikono yangu ya roho. Ukinipa nguvu ya mikono yangu ya kiroho, nitajua kushika watoto wangu, nitajua kushika kazi yangu, nitajua kushika ndoa yangu. Wakati wanakuja na fedha zao, kama ukaimalika katika ulimwengu wa roho, my dear, ni very easy hata kuharibu mipango yao. Kuna vita nyingine ulishindwa ni kwa sababu uliingia kimwili, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho ukaimalika vizuri, una uwezo kuwapiga maadui zako, una uwezo kupiga watu wote waliosimama kwa ubaya juu yako. Sasa Kumbukumbu la Torati 28:8, maandiko matakatifu yanasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote. Amen. Na mambo yote. Ninapozungumza kwambia mafanikio inajumuisha inijemlo vitu vyote. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Yani chochote ambacho utakigusa kitafanikiwa, kwa sababu tayari umeshaimarika katika ulimwengu wa roho. Tayari katika ulimwengu wa roho uko na power, mikono yako ina nguvu. Anasema ufalme wa Mungu unatawaliwa na watu wenye nguvu, media. Sio kwa kunyanyua mavyuma, hapana. Ndani kutengeneza power. Adui anapokuja kwako anagonga mwamba. Kwa nini anagonga mwamba? Kuko na nguvu ya ushindi. Na hiyo ndio maana kila anachofanya kinashindwa kufanikiwa. Anaweza akatumia fedha zake, lakini mwisho wa siku akakuta anapoteza fedha aliyokuwa nayo. Lakini wewe ile vita unaishinda. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho umeimarika. Ndio maana anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Mambo yote ambayo utatia mkono wako nalo litafanikiwa. Ukifanya hichi nacho kinaendelea. Kwa watoto nako, yani chochote ambacho unakuwa unagusa kinakuwa kimefanikiwa. Lakini sio kwa kuimarisha mwili, ni kwa kuimarisha kwanza roho. Hapa ndipo ambapo unakuta wachawi ama wenzetu wanaotumia katika nguvu za giza wamekuwa ni watu ambao wanatupiga sana. Kwa nini wanatupiga sana? Wako tayari kupoteza vitu ambavyo vinaonekana katika macho yao ili viweze kutengeneza nguvu isiyoonekana katika macho ya nyama. Na hapa ndipo wengine utasikia, yani wachawi wajinga. Yani nakwambia maskini wa kutupa. Sijui kwa nini alitoa hata mtoto wake kafara. No, hakutoa mtoto wake kafara ili yale nyama. Wengi wanajua kumtoa mtoto kafara ni kula nyama peke yake, hapana. Bali walichokuwa wanafanya ni kuimarisha, anatafuta nguvu ya kuanyosha. Anatafuta nguvu power, alafu ile nyama ndo anakula. Maana lengo ni damu, sio ile nyama. Na hii ndio maana nataka nikwambie, hauwezi ukashindana vita na mtu aliyochinja mtoto wake anayempenda, aliyochinja mtoto wake pap, akala nyama, akanywa na damu yake, akatafuta nguvu ikakaa sawa.
alafu huyu mtu upambane naye wewe, kufunga ufungi, sadaka kanisani unakimbiaga utoi, kama umepeleka sadaka umepeleka ya barafu kanisani, yani uko juu kwa yatima ndio jaigi kwenda kuona, uko tu Yesu my dear, utapigwa mchana peupe na mchawi anachukua ushindi na anatamba na anakufyeka na anakuweka chizi, unachizika kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu hujafuata principles za kiroho. Wengi tunajua kuita jina Yesu ndio huwa tunapona. My dear, uta waste time na kupoteza muda wako na utaona mkono wa Mungu. Nataka nikwambie, jifunze kutafuta nguvu. Utapotafuta nguvu, alafu mwambie Mungu, niimarishe mikono yangu ya kiroho. Chochote ambacho nitagusa kiwe na mafanikio. Chochote ambacho nitafanya nione neema na baraka. Chochote ambacho nitagusa, Bwana, kiwe na nguvu, kiweze kuonekana juu ya mwili wa nyama. Naendelea mbele kidogo. Sasa ninapozungumza pia katika ulimwengu wa roho, ninapata kuzungumza kitu fulani. Amen. Hakuna kitu ambacho kitatimilika katika mwili kama ulimwengu wa roho kikuumbika. Chochote ambacho unakiona leo kimekuja kutokea kwenye mwili wako, ama kuna aibu imekukumba kwenye mwili wako, haikuanzia tu imekuja ghafla, ilianzia katika ulimwengu wa roho. Na hii ndio maana ukitaka kuelewa nini ambacho nasema, unakuta kabla ya hilo tatizo kutokea, kuna wengine mlianzaga kuota matatizo hayo. Unakuta ulikaa ukaanza kuliota, linakusumbua, ile ndoto inakurudia. Yani iko inakuonesha, bwana, kuna kitu kinakuja kutokea hivi, inabidi ukizuie. Sasa hapa ndipo ambapo utasikiaga watu, yani mimi nikiotaga watu wanakufa, yani nikiotaga mtu anakufa lazima afe. Sasa ujinga na upumbavu, unaweza kumuuliza swali, mbona unaotaga ndoto unaokota ila mbona uokoti? Lakini akiota kibaya kinatokea, lakini wai kizuri akitokea, ni kwa sababu ameipa roho yake nguvu ya kuamini mambo mabaya. Na maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika. Una uhakika ukiota watu wanakufa ni kwa sababu umeamini. Lakini kuna ndoto nzuri unaotaga, kuna ndoto unaotaga umekutana na viongozi, kuna ndoto unaotaga umenyanyuka kiuchumi, lakini hayo mambo kwako yatokei kwa sababu huwa huyamini na hujayapa nguvu. Roho yako haina nguvu ya kuamini mambo mazuri kwenye maisha yako, bali ni mambo mabaya. Iko hivi, ukiota mtu anakufa haimaanishi yule mtu anakufa. Roho yako ama Mungu anakukumbusha, sikiliza, anza kushika uzima wa huyu mtu, anza kuombea uzima wa huyu mtu. Kuna jambo linaenda kutokea kwenye maisha yake, zuia, shikilia asiweze kupotea. Sio kana kwamba ulioneshwa kana kwamba huyu anakufa, ni kwa sababu ya watu wengi hawajui hiyo. Nisikilize mtu wa Mungu, kumbe ili tuweze kufanikiwa tunahitaji nguvu katika mikono yetu. Alichowini adui katika hili game, maana tupo kama tuna battle, adui na sisi. Kwenye maisha yako lazima uwe na adui na wewe, mpo kama kwenye battle. Na hilo battle, yule mshindi ndo huwa anakuwa mfalme. Nataka nikwambie, kitu kinaweza kikawa cha kwako, lakini akishinda adui yako atatumia kitu chako. Na wewe, kitu kinaweza kikawa cha adui yako, ukishinda wewe. Na hiyo ndio maana nasema niletee meza juu ya watesi wangu. Barikiwa na Mungu akubariki. Wanapenda kuniita kaka wa madhabahuni na wengine wananiita Apostle Alex. Huu ni mlango namba 5, basi usikose mlango namba 6. Amen.